want to ask you a question. Naomba nikakuulize swali. How many of you have ever seen a naked man? Washaimuona mtu yule aliye naked, aliye uchi, walking in the streets, akitembea mijini? Okay, how many have never seen a naked man with a sound mind? Je, nani mwenye ashaimuona? Have you seen a naked man in the street walking? Je, ushaiona mtu aliye uchi akitembea mijini? Hello church, have you? Je, ushaimuona akitembea? A naked man. Mtu aliye uchi. Na akili timamu. That's what I'm saying. I said a naked man with a sound mind. Je, ushaimuona mtu aliye uchi kwenye akili zake timamu akitembea mijini? What about in your place of work? Na je, kule kazini mwenu? Does your colleague anakujanga hivyo? Je, wafanyikazi wenzako, je, wao huja? What about in the house of God? Look at your neighbor just to confirm. Na je, katika nyumba ya Mungu? Hebu mtazame jirani wako. You don't see naked people whose mind is okay. You don't see them. See here. Watu walio ucha. When you see someone who is naked, you know huyu ako kwa spectrum, ako kwa dunia nyingine, si ndio? Unapomwona mtu aliye uchi, basi unajua mtu huyu ako katika ulimwengu tofauti. So why is it that we do not see naked people walking around? Sasa going to work, going to the market, going to school. Inakuwaje kwamba tuoni watu walio uchi wakitembea wakienda kazini? Mr. Mwangangi, why? Ndugu yetu Mwangangi, mbona? It is not normal, si ndio? Kwa sababu si kawaida. It is not normal and it is not expected. Haitarajiwi. It is not normal and it is not expected. Now, si kawaida na pia haitarajiwi. Where? Sasa, I want to try and draw something here. Hebu niweze kuchora kitu hapa. Okay. Ndio. Now, this is heaven. Hii ni mbingu. This is heaven. Hii ni mbinguni. Where God sits. Mahali Mungu huketi. Okay. Ndio. This one. Na hii inayofuatia. Is the spirit world. Ni ulimwengu wa kiroho. Otherwise known as the second heaven. Ambayo inaitwa pia mbingu ya pili. This is the earth. Na hii ya chini ni ardhi. The earth, the stars and everything. Ama ulimwengu. And of course down below the earth is hell. Okay? Na pale kule chini kuna kuzimu. Now we know that huku earth kuna kuanga na watu, people. Kwa hivyo basi unajua kwamba hapa duniani kuna watu. And what else? Come on, let's talk to each other. Who else is on earth? Je, ni kina nani pia wanapatikana ulimwengu? Come on, who else is on earth? Animals. Kuna wanyama. Yani mwezi sawa animals. Okay. Tuseme everything living, okay? Vitu now spiritually speaking. Na katika kiroho. Demons. Na pia kuna mapepo wanapatikana katika ulimwengu. What else? Thank you. Angels are also here. Malaika pia wamo ulimwenguni. That's why the Bible says we see angels ascending and descending. Wakipanda na kushuka. Wakipanda na kushuka. It is never disascending. It is always ascending. Wakipanda wakishuka. You see angels going up and coming down. Wakitembea chini, ndio. Now here, na hapa, the domain this world, katika ulimwengu huu, primarily, pale mwanzo, the inhabitants of this earth, of this second heaven, wale ambao walikuwa naishi katika huu ulimwengu wa pili, wako huko sahi. Wale wanaoishi katika ulimwengu wa pili, primarily are demons. Mwanzo kabisa walikuwa ni mapepo. All kinds of demons, powers, mapepo, principalities, dominions, all of them. Mapepo na ngome zote. You will find them here. Utawapata katika ulimwengu huu. Of course in heaven you have God. Na kule mbinguni kunaye Mungu. You have the saints who have already transitioned to the other world. Kuna wale wapendwa ambao tayari wamefika kule. Of course you have the 24 elders. Na pia kuna wale wazee 24. And the living creatures. Kuna wale viumbe wanaoishi. These are the ones that are here. Wako pia kule mbinguni. Now here. Na sasa hapa katika ulimwengu. It is full of activity. Kuna mambo mengi yanaendelea. Anything that comes from here. Na chochote kinachotoka katika kwenye ardhi. Cannot come here. Hakiwezi kikaenda mbinguni. It must pass through this realm. Na lazima kipite katika ulimwengu huu wa pili. For it to reach here. Kwako hicho kitu kuweza kufika mbinguni. Are we together? Je, tuko pamoja? Hello, hello. Ndio. Anything that comes from here. Chochote kinachotoka ardhini. Whether it is a prayer. Yao ni maombi. Whether it is a blessing. Ziyo ni baraka. Whether it is anything, words spoken, anything. Yale maneno anano na chochote kile. If the destination is to God's. Iwapo hatima yake ni. Haiwezi hepa hapa. Sawa. Lazima ipitie wapi? Hapa. Must go through the second heaven. Now. Sasa. In the natural. Na katika hali ya kiasili. It is not proper. Si sawa. It is not right. Na hairuhusiwi. For people to be naked.
Watu wakawe uchi. What about in the spirit? Je, itakuwaje katika roho? Now, sasa, here in the spirit, katika ulimwengu huu wa pili, you also have people trying to do their things, of course, through prayers and all those kind. I'll use prayer because we're in church. Kuna watu pia wanafanya mambo tofauti katika ule ulimwengu, kwa mfano maombi. Be healed. Kwamba ebu ukapone. Let there be a way here. Pa, njia ikafanyike hapa. My money come. Hela zangu njoo. This one, that one. Hiki na kile. Lazima ipitie hapa. It must go through this second heaven. And because there is a lot of opposition. Na kwa sababu kuna pingamizi nyingi katika ulimwengu huu. Whatever these people here are trying to send here will be opposed, itapingwa, itazuiliwa na viti kama hizo. Kwa yale yote ambayo yanatumwa kule yatakuwa na pingamizi mingi. And that is why Daniel was told. Na ndiposa Daniel aliambiwa. When you started praying. Kwamba ulipo. Hallelujah. Kazi ya mavazi ni nini? What's the work of clothing? Uchi. To cover okay. Nakedness. Is it possible for someone to die because of nakedness in the natural? Inawezekana mtu akafe kwa sababu ya kuwa uchi katika hali ya kimwili? This is now where I need you to think. Si tunasemanga basic needs, food, shelter, clothing. And clothing. Food, of course, if you don't eat food for a period of time, utakufu die. Mm. Si ndio? Yes. Shelter nayo, hiyo ni ya siku ingine, leo tubutuongelele manguo. Is it possible for you to die in the natural if you are naked every day of your life for so long? Je, inawezekana katika hali ya kiasili ukaweze kufa kwa sababu wewe it is possible. Ndio inawezekana. Isn't that how children who have been aborted and thrown outside die? Je, watoto ambao wameavyiwa mimba, si hivyo ndivyo wao utupa nje na kufa? Even adults. Hata pia watu wazima. If they stay without clothes over a long, long period of time, they are naked. Yopo ishi siku nyingi pasipo mavazi wao wako wakiwa uchi. They will be affected by the elements. Mazingira yatawaathiri. And before long. Na kabla muda mrefu. That person will be called marehemu. Mtu huyu atakuwa mauti. The same is true for the spirit world. Iko hivyo pia katika ulimwengu wa kiroho. If in the spirit world you are naked. Iwapo katika ulimwengu wa kiroho wewe uko uchi. In the spirit world you are not clothed. Iwapo katika ulimwengu wa roho hauna mavazi. You become a casualty. Sasa wewe unakuwa lengo. Casualty. Majeruhi. Unakuwa majeruhi. Mm. Ambia jirani yako. If in the spirit world you are naked. Iwapo katika ulimwengu wa kiroho wewe uko uchi. If in the spirit world you are not properly dressed. Iwapo katika ulimwengu wa kiroho haujavaa vizuri. You become a casualty. Basi unafanyika majeruhi. Naona watu wengine wasemi, mwambie jirani mtu atakuwa casualty na si wewe. One will become majeruhi. And that brings me to today's short message. Sasa hii inanileta katika ujumbe wa siku hii. Dress code. Mavazi, jinsi ya kuvaa. Dress code. Jinsi ya kuvaa. So we have already talked about people who are naked. Tarusha nena kuhusu watu walio uchi. Now. Sasa. For these people. Hawa watu. Who are naked. Ambao wako uchi. I don't know if I'll go ahead. It's okay. For people who are naked. Wale watu ambao wako uchi. They are naked because they are not born again. Wako uchi manake hawajazaliwa mara tena. They are naked because they have not taken on the Lord Jesus. Wako uchi manake hawajamchukua huyu Bwana Yesu Kristo. They have no covering, they have no protection. Hawana ulinzi wowote. They probably trust in their wealth. Kunawezekano wao wanategemea urithi wao. They probably trust in their youth. Kunawezekano wanategemea or their looks ama mtazamo wao. But when it comes to this second world, lakini hapo kuja katika ulimwengu huu wa pili, it does not matter what you have in the natural. Haijalishi una nini katika kiasili. It doesn't matter who you are in the natural. Haijalishi wewe ni nani kwenye asili. Really, it's zero. It doesn't matter. Ni bure kabisa. It doesn't matter. Ni bure kabisa. The only thing that matters, kwa kile kinachouzisha, is who you are spiritually speaking. Je, wewe ni nani katika ulimwengu wa roho? In the book of Isaiah 52 verse 1. Kwenye kitabu cha Isaiah sura ya 52 aya ndogo ya kwanza. And I will read in the NIV. Are we there? Katika nakala ile NIV. Only one verse. God is saying, awake, awake, O Zion. Clothe yourself with strength. Put on your garments of splendor, O Jerusalem, the holy city. The uncircumcised and defiled will not enter you again. Read in the Swahili. Kwenye kitabu cha Isaiah sura ya 52 aya ndogo ya kwanza maandiko yanasema, amka amka e Zayuni, jivike nguvu. Vaa mavazi yako ya fahari e Yerusalemu.
mji mtakatifu, asiye tahiriwa na aliye najisi hata ingia kwako tena. God wants us to put on beautiful garments. Mungu anataka tuvae mavazi yaliyo mema. And God knows. Na Mungu hapa anajua. When you wake up. Kwamba unapoamka. The next thing you are going to do, of course, after taking a shower, is to dress up. Baada ya kuoga, jambo la pili wewe ni kuvaa mavazi. That is why in that scripture he is telling Zion, wake up. Na ndiposa katika haya maandiko Mungu anamwambia Zion, after you have woken up, dress up. Na sasa baada ya kuamka, ebu vaa mavazi. Don't just wear anything. Na si kuvaa tu chochote. Put on your beautiful garments. Ebu vaa mavazi yako yaliyo bora. When you put on your beautiful garments. Wakati unavaa mavazi yako yaliyo bora. Circumcised. Kwa wale ambao hawajatahiriwa. The defiled. Wale ambao wamechafuliwa. Will not enter you again. Hawata kuingia tena. When you put on your beautiful garments. Unapovaa mavazi yaliyo bora. I know that's a word for somebody right there. Najua ni neno kwa mtu kwetu sisi hapa. There is someone in this house. Kuna mtu katika nyumba siku hii. People are using you like trash. Watu wanakutumia kama tu uchafu. Using you like a trash. Wanaume wanakutumia kama uchafu. Women are using you as a trash. Mama anakutumia kama kitu. But the word of the Lord to you this morning. Lakini neno la Bwana kwa awake. Kwamba amka amka wewe. Awake awake. Kwamba amka amka wewe. Manake ishafika asubuhi amka. Ya mavazi yako yaliyo bora. Kwamba usiendelee kukuchezea ama kukuharibu. They will not misuse you again. Kwamba siendelee kukuchezea mara tena. I want to hear your voice say, I will never be misused. Mimi sita I am properly dressed. Mimi maana yake nimevalia vema. I am a son in the kingdom. Mimi ni mwana katika ufalme. I carry honor and dignity. Nabeba heshima. So that is number one. Number two. Hilo jambo la kwanza la pili. We also have people who are dressed. Na pia kuna watu ambao wamevaa. But they are wearing the wrong garments. Lakini wamevaa mavazi yaliyo for the wrong occasion. Wamevaa mavazi ambayo si kwa ajili ile kazi. When you get time. Unapopata muda. I want you to go home. Nataka uende nyumbani. And read for yourself. Ukapata kujisomea. The book of Matthew 22. Kwenye Mathayo 22. Jesus gave a story. Yesu Kristo akapeana hadithi. Of this king who had invited people for a wedding. Kwa mfalme huyu pale alikuwa amekaribisha watu kwenye. Who was invited did not come. Na kwa yote aliyekaribishwa hakuweza kufika. And then the king told his workers. Na sasa mfalme akaambia wafanye kazi. In the streets. Ebu endeni kule mijini. Invite everybody. Karibisheni yoyote mtake kukutana na yeye. Anyone, just anyone. Yeyote mtake kukutana naye mkaribisheni. Just let them invite them for my son's wedding. Endeni mkaribishe tu kwa ajili ya harusi ya mwanangu. They went to the streets and invited everyone. Na sasa wakaenda mijini wakimkaribisha. Yes, Lord. The king said. Mfalme akasema. The people I have invited. Wale watu ambao nimekaribisha. Have not come. Hawajakuja. But. Lakini just bring everyone. Ebu mleta yeyote yule. Ndiyo. Let me just read two verses there. You don't even have to turn. I'm reading verse 10 and 11. So these servants went out into the highways, gathered together whoever they found, good, bad, both of them, they all came. And the wedding hall was full of guests. And then verse 11. But ambia jirani but when they came in to see the guest, he saw a man there who did not have a wedding garment. So he said to him, friend, how did you come here without a wedding garment? And the guy was speechless. Kwenye Mathayo sura 22 aya ndogo ya 10 hadi 11 maandiko yanasema ya kwamba lakini mfalme alipoanzia 10 maandiko yanasema wale watumishi wakaenda barabarani wakawakusanya watu wote waliowaona wema na wabaya, ukumbi wa harusi ukajaa wageni. Lakini mfalme alipoingia ndani ili kuona wageni akamwona mle mtu mmoja ambaye hakuwa amevaa vazi la harusi. Mfalme akamuuliza rafiki, uliingiaje humu bila vazi la harusi? Yule mtu hakuwa na la kusema. And you know when you read after that the guy was thrown out. You know that. Unapoendelea kusoma hayo maandiko unapata kwamba mtu yule alitupwa nje. When the king gives you an invitation. Wakati mfalme anakupa ukaribisho. It is up to you to find out the dress code for that particular invitation. Ni kwako wewe kuweza kujua ni mavazi aina gani ambayo unahitajika katika harusi. When you are invited for a wedding. Manake wakati umekaribishwa kwenye harusi. There is a way in which you dress for a wedding. Kuna jinsi ambavyo unavalia kwa ajili ya harusi. When you have been invited for
makarabario. Na wakati umekaribishwa katika mazishi. There is also a way in which people dress up. Kuna jinsi watu huvalia katika mazishi. When you have been invited for war. Wakati umekaribishwa kwa ajili ya vita. And you show up in your wedding gown. Na sasa unaenda kama umevaa mavazi yako ya harusi. The commander is going to ask you. Yule kiongozi atakuuliza. Friends. Enyi marafiki. How did you come here? Ili mulifikaje hapa? How manage? Ask your neighbor, how manage? Uliwezaje kufika hapa? Ask your neighbor, how manage? Uliwezaje kufika how hapa? Manage? Uliwezaje? Tell your neighbor, neighbor. Ewe jirani. It is wisdom to know. Ni hekima kuweza kujua. The garment you wear. Yale mavazi ya kupasa uyavaa. For every occasion for the king. Kwa kila ugeni wa mfalme. So you could actually be you are dressed. Ndio, ndio unaweza kuwa umevaa ndio. Umevaa nguo ya soja na tuko kwa wedding. But the kind of garment they were putting on is not right. Yo. That is when you hear. Na hapo ndipo utasikia. People have to be in the spirit. Kwamba watu wapasa wawe kwenye roho. Capture what is happening. Wakapate kushika mitabenti ya kiroho. We also have another category of people. Na pia kuna kundi lingine la aina ya watu. Tell your neighbor, neighbor, we are talking dress code, dress code, dress code. Na kuhusu mavazi. Please nudge them for me like this. I know they are already feeling hungry because it is 1 o'clock. Do this for me. Tell them you're talking about dress code. Tunanena kuhusu mavazi. Now we also have another category of people. Na pia kuna kundi lingine la watu. They are dressed all right. They are dressed. Jitaro wamevaa, ndiyo. Okay. Ndiyo. Maybe they're even wearing the right dress for the occasion. Na kuna wezekano wamevaa mavazi yaliyo sawa kulingana na hiyo hiyo sherehe. Kwa hivyo sasa. There is another category. Kuna kundi lingine. They are dressed. Ndiyo wamevaa, ndiyo. But problem. Lakini shida. They are dressed to the right dress. Ndiyo wamevaa mavazi yaliyo sawa. But it is dirty. Lakini vazi lile ni chafu. Say dirty garments. Vazi lililo chafu. Go and read the story of Zechariah chapter 3. Kwenye kitabu cha Zechariah sura ya 3. Joshua the high priest is standing in the presence of God. Joshua mtumishi wa Mungu amesimama katika uwepo wa Mungu. Did you hear me saying high priest? High priest. Umesikia nikisema kuhani. The devil was there accusing him. Na pia shetani alikuwa pale akimhukumu. Was accusing Joshua the high priest. Lakini mtu huyu. The burning stick snatched from the fire is on fire for God. Mtu huyu ni moto. The prophet looked and realized, oh. Na nabii akatazama katambua ndio. That's what I want us to read. Zechariah 3. That 3. Zechariah 3. Kwenye kitabu cha Zekaria sura ya 3. Verse 3. Ndogo ya 3. Verse 4. Okay, let me 4. Then he answered, let me start from 3. Now Joshua was clothed with filthy, dirty garments, and he was standing before the angel. And he answered and said, take away the filthy garments from him. Just translate word by word what I've said, I've just read. Kwenye kitabu cha Zechariah sura ya 3 aya ndogo ya 4 maandiko yanasema, malaika akawaambia wale waliokuwa wamesimama mbele yake, mvueni hizo nguo zake chafu. Now I want you to go home and read that story. Nataka uende nyumbani uweze kusoma kile kifungu. It is a story that is rich with lessons. Ni hadithi ambayo ina mafunzo mengi kweli. That is a high priest. Huyo ni kuhani mkuu. At the conclusion of that story. Na kwenye tamati ya hii hadithi. You will realize. Utatambua kuwa. The devil actually had a reason to accuse the man of God. Kwamba shetani ndio alikuwa na sababu ya kumhukumu mtu wa Mungu. And God told the man of God. Na sasa Mungu akamwambia mtu wa Mungu. You. Ndio wewe. If you continue walking in my ways. Iwapo utazidi kutembea kwenye njia zangu. And following my instructions. Ukifuata maagizo yangu. Then I will do this and this and this with you. Mimi nitakutenda haya na haya na yale. So you could actually be you are born again. Ndio kunawezekano umezaliwa mara tena. You are full of the Holy Spirit. Na umejawa Roho Mtakatifu. So wearing is dirty. Lakini vazi ambalo umevalia ni chafu. What can make your garment dirty? Yani nini laweza kufanya mavazi yako machafu? Is not following the instructions of the Lord. Ni kutokufuata sheria ama amri za Mungu. Is accommodating sin and unrighteousness in your life. Ama kuzidi kuishi maisha ya usinifu maishani mwako. Yes, I'm born again. Japo ndio nimezaliwa mara tena. But God is forgiving and kind. Lakini Mungu ni mwenye rehema usamehe dhambi. Hata unifanye hii tu mara ya mwisho aki God hii tu katuvire. Let me just do this once and for all. I'll never do it again. Just the last one I'll never do. God will not tell you anything. He'll keep quiet. Mungu atanyamaza tu. Because he knows what you are being.
Manaka najua kile unachokifanya. Unapaka matope nguo yako ya harusi. You are just ratifying. Unajichafua nguo yako ya harusi. You are just ratifying your wedding garment. Sasa ukiitwa kwa harusi na nguo yako tayari iko chafu. And now this time that will be called to the wedding and utasimama aje mbele ya mfalme. How will you manage to stand before the king? Kwa maana ilituuliza utamwambia nini ukimuona? And that is the song sings, what will you tell God when you see him? Sasa utamwambia nini alikupea mavazi ukavaa lakini sasa imechafuka? Now what will you tell God now that he's given you? Kutokana na kutokusamehea. Kwa sababu ya self righteousness. Kwa sababu ya kujiona ukiwa mwenye haki. Kwa sababu ya pride. Kwa kujiona ukiwa na kiburi. Yeah, I know it. Mimi hakuna mtu anaweza niambia hiyo wimbo si mimi niliandika. I know the song. Si hakuna kitu mtu anaweza niambia wewe unachafua nguo ya harusi. You are dirtying the wedding garment. Mwambie somebody usichafue nguo ya harusi. Kindly don't dirtify the wedding garment. Mwambie somebody usichafue nguo ya harusi. Don't dirtify the wedding garment. Isaiah 61 verse 10. This is where my heart is and then I finish. Kwenye Isaiah 61:10. Manda la kusibalia. Verse 10. I will greatly. We are reading together. I will greatly. No, give me the New King James, NKJV. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Okay, let's go. 1, 2. I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God. For why? For he has crowned me with what? The garments of salvation. And what? He has covered me with the robe of righteousness. And the bridegroom decks himself with ornaments. And as a bride adorns herself with her jewels. Ambia jirani. Mavazi ambayo tumekuwa tukizungumzia. The garments that we've been told about. Jezi la kwanza. The first garment. The salvation. Garment of salvation. Vazi la wokovu. Si mumeona hapo? Ya pili. Robes of righteousness. Sasa kwa nini hamuongei? Kwani mumeanza kujichunga? Are you saving yourself out? So salvation. Kwa hivyo basi wokovu. Salvation. Wokovu. Is as a garment. Ni vazi. And these two, salvation and righteousness. Wokovu na uhaki. Most basic. Ni vile vya msingi. The most basic. Ni vile vitu vya msingi. Garments. Ni yale mavazi yaliyo ya msingi. Those ones, if you don't have them according to God, you are naked. Kama hauna haya mavazi mawili kulingana na Mungu wewe uko uchi. Did you hear what I said? Ni umesikia jinsi ulivyosema? Salvation is a garment. Wokovu ni vazi. Righteousness is also as a garment. Na pia uhaki ni pia vazi. Now righteousness. Sasa uhaki. Is the nature of Christ in us. Ni asili ya Kristo ndani mwetu. I like that. Is the nature of Christ in us. Ni asili ya Yesu Kristo ndani mwetu. It is what makes us Christians. Ni kile kinachotufanya sisi kuwa wa Kristo. We are not Christians because we do the right things. Wa Kristo kwa sababu tumeyatenda mema hapana. But we do the right things because we are Christians. Lakini sisi huyatenda mema manake sisi ni wa Kristo. So this thing in us that makes us want to do good all the time. Kwa hivyo uhaki huu ulio ndani mwetu tufanye sisi kutenda mema nyakati zote. This thing that makes us want to do the right thing even when nobody is watching. Hiki kitu ambacho kutufanya sisi kutenda mema nyakati zote hadi wakati mwanadamu hatuoni. Righteousness. Kile kitu ambacho kinaitwa uhaki. So righteousness. Uhaki. Dogs they bark. Dogs bark. Mbwa hubweka. And cows. Na je ng'ombe hufanya moo. They moo, isn't it? Ndio. Now. Sasa. For those of you who have cats. Kwa baadhi yetu ambao tuko na paka. If you come across your cat barking. Yopo utakutana na paka wako akibweka. You know that's a witch. Basi utachua huyo ni mchawi. It is not in the nature of a cat to bark. Si kwa asili ya paka kubweka. Isn't it? Ndiyo. Isn't it? Ndiyo. It is in the nature of a cat to meow. Ni kwa asili ya paka kufanya meow. In the same way. Na katika hiyo njia. It is in our nature, in our DNA as born again people. Ni kwa asili yetu sisi wa kama waliozaliwa mara tena. To do the right thing. Kufanya jambo lililo sawa. To do the perfect thing. Kufanya jambo lililo bora. To do the good things. Kufanya mambo yaliyo sawa. That thing is just in us. Hiyo asili iko ndani mwetu. And it has been given to us as a gift by Jesus. Na asili hii ya uhaki imepewa kwetu sisi na Yesu. So we are told. Sasa hapa tumeambiwa.
The garment of righteousness. Haya mavazi ya uhaki. The garment of salvation. Pia mavazi ya wokovu. Romans 13:11-14. Kwenye kitabu cha Waroma sura ya 13. And do this, knowing the time, that now it is high time to wake up out of sleep. For now, our salvation is nearer than when we first believed. The night is far spent, the day is at hand. Therefore, let us cast off the works of darkness and let us put on the armor of light. I will jump to verse 14. But put on the Lord Jesus Christ. Yani vaeni Bwana wetu Yesu Kristo. Unasikia hiyo? Pastor Bram, I won't allow you to read because of time. I want you to go and read from home. He said, the summary is this. Ufupisho wake ni uko jinsi. Put on the Lord Jesus Christ. Ebu, vaeni Bwana Yesu Kristo. How are we going to put on the Lord Jesus Christ? Na sasa tutawezaje kumvaa Bwana wetu Yesu Kristo? Put on salvation. Wakati tunauvaa wokovu. The Bible says in the book of Psalms, the Lord is my light and my salvation. Kwenye Zaburi maandiko yanasema kwamba Bwana ni mwanga wangu na ni wokovu wangu. When I become born again. Kwa hivyo basi napozaliwa mara tena. Nimevaa Bwana wetu Yesu Kristo. I'm putting on Lord Jesus. Na ndio maana nikiwa hapa ninajaribu ku navigate nikuje kwa hii ulimwengu. And that's why when I'm in the second world, people wakiniona hawanioni. When these demons try to look at me, they don't see me. Because I have put on the Lord Jesus. Manake mimi nimevalia Bwana Yesu Kristo. It is the Lord Jesus they see. Sasa ni Bwana Yesu anayemuona. Those people that are dressed on righteously, they cannot be affected by each every kind of witchcraft. They are not bewitched. Bewitchable. They are unbewitchable. Yes. You are only bewitchable because either you are not properly dressed or you are having dirty garments or things like those. Unaweza karogeka tu kwa sababu hujavaa mavazi leo sawa ama mavazi yako ni machafu. Katika ulimwengu huu wa pili. Are we together? Ndio. I have said they are not bewitchable. Watu hawa hawaroketi. They are not killable. Watu hawa waweza kukufa. Waweza kuuawa. We have been crucified with Christ. Manake tumesulubishwa na Kristo. We no longer live. Sio sisi tunaoishi tena. Christ lives in us. Lakini Kristo huishi ndani mwetu. The life we now live. Yale maisha ambayo na. We live by the Son of the Son of God. Tunaishi kwa sababu ya neema ya mwana wa Mungu. Who loved us and gave himself for us. Ambaye alitupenda sisi akajipeana kwa ajili yetu. The reason in the natural you see people dressed funny, you know, if funny dressing watu wanavanga in the natural, eh? Sababu inayofanya watu katika asili ya kikawaida kuvaa jinsi wanavyovaa. Hata mtu anavaa kitu kingine hapa tumbo yote iko outside. Dressing and just exposing the body part. Kuna ingine watu wanavaa hii ingine yote iko outside. They are just telling us what they really are in the spirit. They are telling us in the spirit kina nani ninakuanga naked. Sasa mimi mnione niko tu hivyo. I'm just naked in the spirit, so in the natural I'm manifesting what I am. Yote ni ishara tosha kuonyesha jinsi mtu huyu alivyo katika ulimwengu wa kiroho. But it also doesn't mean that those who are dressed in long dresses like this one. Na pia haimaanishi kwamba kwa wenzetu ambao wamevalia mavazi marefu kama hawa. Mama kanisa there. Kama mama kanisa jinsi alivyovalia pale. It doesn't mean that this one's now in the natural who are dressed long dresses like this. Haimaanishi katika hali ya kawaida kwamba yule aliyovalia mavazi marefu kama haya. In the spirit ni tika pana. Haimaanishi kwamba katika ulimwengu wa kiroho pia kwa jinsi hapa. You have to work out salvation with fear and trembling. Yatupasa tushughulikie wokovu wetu kwa kumwomba kwa Mungu. You have to work out salvation with fear and trembling. Lazima tutukulike wokovu wetu kwa kumwomba. You didn't get saved to be prayed for. Lakini hayo kuombewa ili nyakati zote ni mtu unapewa. You got so that by your own hands. Uliokolewa ili kuomba kwa mikono yako. Men and women will be healed. Watu wakaweza kupona. You got saved so that you can deal with some demons in your corner. Uliokolewa ili uweze kukemea mapepo katika maisha yako. Kama Dio. Kuna mapepo zinakuzunguka hapo nani? Hapo hivyo. There are demons that are surrounding you and disturbing you. Nani kasirika? You need to rise up. Come send I am dressed. Akuni mtu wewe unuko dressed. Ya kupasa uinuke. Manake wewe umevaa mavazi ya vita. Devils very fast. Hebu yashughulikie mapepo hayo kwa haraka. Because you are representing the King of Glory. Manake wewe unawakilisha mfalme wa utukufu. The revelation hakuna ingine. Revelation. Kwenye ufunuo. Chapter 3. Kwenye ufunuo sura ya 3. Chapter 3. Kwenye Ufunuo sura ya 3 verse 18 aya ndogo ya 18. This is very important. Hii pia ni msingi sana kwetu. Very important, so I would want Pastor Bram to read.
katika, in the book of Revelation chapter 3 and verse number 18, the Bible says, I counsel you to buy from me gold refined in the fire, that you may be rich, and white garments, that you may be clothed, that the shame of your nakedness may not be revealed. Ili kwamba aibu ya uchi wako haitaonekana. So Yesu anasema, now Jesus said, white garments, mavazi yaliyo meupe, this is salvation and righteousness. Ni wokovu. Jesus is saying, get it from me. Yesu anasema kwamba ipate kutoka kwa. Otherwise people will see your nakedness. Hapa sipo hiyo watu watauona uchi wako. 16:15. Andogo mstari wa 16 andogo 15. Behold, I'm coming as a thief. Blessed is he who watches and keeps his garments, lest he walks naked and they see his shame. Unasikia? Behold, this is Jesus saying. Huyu ni Yesu anaisema. I'm coming as a thief. Kwamba mimi naja kama mwivi. Mwivi anakupenda notice kwamba kesho saa 8:30 ninakuja kuiba TV yako. Does a thief give you, notify you that I'll be coming from you? Does he give you a notice? He does. Jesus says, I am coming as a thief. Na sasa hapa Yesu anasema kwamba mimi nitakuja kama mwivi. He will come as a thief to those ones who are not ready for him. Ndiyo, kwa wale ambao hawako tayari kwake, atakuja kama mwizi. And he says, blessed is he who watches. Hapa anasema kwamba mbarikiwa mtu yule atakayemakinika. Keeps his garments. Na kuyahifadhi mavazi yake. Lest he walk naked and they see his shame. Ili kwamba mtu huyu asitembee uchi akaone uchi akaione aibu. Please stand up. Hebu simama juu. We live in a world. Tunaishi katika ulimwengu. We become busy with so many things. Ambapo tunashughulika na mambo mengi. We become very busy with life. Tunakuwa na mambo mengi ya maisha. And you can lose your salvation. Na hapa usipomakinika utaupoteza wokovu wako. You can find yourself no longer walking in fellowship with God. Unaweza kujipata hautembei katika ushirika na Mungu. You can find that according to God you are naked. Unaweza kujipata kwamba kulingana na Mungu wewe uko uchi wa kiroho. You know, the Lord gave me this message about 2 months ago. Mungu alimpa ujumbe huu kama miezi miwili iliyotangulia. The Lord gave me a vision. Mungu alimpa maono. And in this vision, na katika haya maono, he allowed me to see some of our brethren. Aliweza kuona baadhi ya ndugu zetu hapa. And they were just representing the church of Jesus. Na walikuwa wanawakilisha kanisa la Yesu. But the way these people were dressed. Na jinsi watu hawa walivyokuwa wamevalia. Even me as I'm watching that vision, I was getting shocked. Hata naye alipokuwa katika hayo maono alishtuka. I said, my goodness. Akasema uzuri. I am sure according to this person. Niko na uhakika kwamba kulingana na mtu huyu. They are ready for the Lord. Watu hawa wako tayari kwa Bwana. They are watching and waiting for the Lord. Watu hawa wanasubiria wakimngojea Bwana. But the Lord has asked me to remind us today. Lakini Bwana amemwatuambia akatukumbusha mara tena. Just like he said in the Bible and he told our papa to tell us last week. Jinsi alivyosema kwenye maandiko akamwambia baba wetu akatukumbusha akatuambia Jumapili iliyotangulia. Jesus is coming sooner than you think. Yesu anakuja kwa haraka kuliko jinsi tulivyofikiri. Give us notice that he is coming. Na hata peana ujumbe kwamba anakuja. Blessed are you. Umebarikiwa wewe. That is watching and praying. Ambaye unamakinika kwa maombi. Blessed are you. Umebarikiwa wewe. That is taking care of your salvation. Ambaye unashughulikia wokovu wako. Blessed are you. Umebarikiwa wewe. That is walking in love and righteousness. Ambaye unaishi kwa upendo na kwa uhaki. So that when he comes. Ilikuwa wakati Yesu anapokuja. You will not be ashamed. Wewe hautaiona aibu. But we knew this brother is very prayerful. Kwamba ulimjua ndugu huyu alikuwa muombezi mno. We knew this sister. Tulijua binti huyu alikuwa kiima mno. But Jesus said, away from me, I know you not. Na wakati huo Yesu Kristo akasema sikutambui. I want you to close your eyes, brethren. Naomba kuyafunge macho yako. I did not come here to entertain us. Sikuja hapa kwa ajili tu ya kupiga gumzo. But the Lord wants us to take a look at our walk with him. Lakini Bwana anataka tuweze kuangalia mtazamo wetu na yeye. What dressing do we have? Je, mavazi ya aina gani tunayo? Are we ready for him?
Je, tuko tayari kwa Bwana Yesu? If the Lord comes for the church today, are you ready? Yupo bwana harusi atakuja kwa kanisa lake siku hii, je, tuko tayari? If the Lord calls you alone today, are you ready? Yupo bwana atakuita siku hii, je, uko tayari? Are you ready for the Lord? Je, uko tayari kwa Bwana? About 2 or 3 days ago, the Lord gave me another vision. Siku mbili tatu hivi bwana pia akamweka kwenye maono. And in this vision, na katika haya maono, there was a crisis kind of a situation that was happening in the nation of Kenya. Palikuwa na changamoto ama vita vya aina fulani katika nchi ya Kenya. And there were attacks coming from every direction. Na kulikuwa na vita kutoka pande zote. And in that vision, na katika yale maono, there was this woman of God. Palikuwa na mtu huyu wa Mungu, mtu wa Mungu. She was running, telling the people, get ready, get out, get ready, get out. Alikuwa akikimbia akiambia watu, ebu kweni tayari ondokeni. And it was a great shock to see. Na ilikuwa ni kushtuka, mshtuko mkubwa kuona. People were seeing the danger, they were seeing the attacks, they were seeing it. Watu walikuwa wanaiona tu hiyo hatari. Mmoja alikuwa anasema, and one was saying, no, kuna ile nguo yangu nilipea na ningoja ningojea lete. There is this kind of a garment that I gave to so and so, let me wait for him to bring another it back. Another one was seated. And the one who was seated, others were seated here in Papa's office. Na wengine walikuwa wameketi katika hii on office the papa, pale kwenye mkeka. And they were sipping tea, enjoying themselves. Walikuwa wanafurahia chai. And they were not pastors. Na hawakuwa wachungaji. But the danger was right out there, the attacks were coming in. Lakini hatari iko pale kwenye lango. And so many things were happening, but people walikuwa wanajikokota, nobody was ready, nobody was prepared. Kwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanatendeka lakini hapana yote aliyekuwa tayari. Watu walikuwa wameshikwa na shughuli za maisha. And people were engulfed in so many day-to-day issues. Walikuwa na shughuli ya maisha. Day-to-day activities. My friend. Rafiki wangu. My brother. Ndugu wangu. My sister. Dada wangu. Utamwambia nini ukimuona? What will you tell our Lord Jesus when you see? Utamwambia ulifanya nini na wokovu yenye alikupea? What will you tell him that you used to do with the sacrifice? I want you to take a moment. Naomba uchukue muda mfupi. Just take a minute and think about yourself. Hebu chukua muda mfupi ukaweze kujifunza. Are you really born again? Je, umezaliwa kwa hakika? Do you really love God? Je, unampenda Mungu? Do you walk in the ways of the Lord? Je, unatembea katika njia zinazompendeza Bwana? Or it is just the rest of us who think that you are actually walking with God, lakini muliachana zamani. Ama ni sisi tunafikiria kwamba wewe uko na Mungu lakini you parted ways a long time ago. Let everyone examine himself. Kila mmoja kaweze kuchunguza moyo wake. In line with 1 Corinthians 13:5, don't go, they say, examine yourself to see whether you are still in the faith. Jinsi maandiko yanavyosema kwamba hebu chunguza moyo wako ukapata kwamba bado uko kwenye imani. Just think for your moment. Chukua muda wako kawazia haya. Correct yourself. Ukapate kujirekebisha. Don't wait for the Lord to correct you. Usisubirie Bwana akakurekebisha. Correct yourself. Jirekebishe mwenyewe. Where are you going wrong? Je, ni wapi ambapo unakosea? Is it that you have neglected your prayer life? Je, ni kwa sababu umewachana na mambo ya maombi? Is it that you have stopped doing what God told you to be doing? Je, ni kwa sababu umewachana na yale Bwana alikwambia uweze kuyafanya? I want you to talk to the Lord for a minute. Nataka umwongeleshe Bwana kwa muda. Just talk to the Lord. Ongea na Bwana. Just talk to the Lord. Ongea na Bwana wako. Just talk to the Lord. Ongea na yeye. Just talk to him. Ongea na yeye. Make peace with God in your heart. Fanya usalama. It doesn't matter what we think about you really. Haijalishi tunawaza kuhusu nini. It doesn't matter how close you are to the man of God. Haijalishi uko karibu na mtu wa Mungu kiwango kipi. It doesn't matter how dear you are to the man of God. Haijalishi wewe ni wa dhamana kiwango kipi katika maisha. If you are not walking with the Lord, you are not walking with the Lord. Iwapo hautembei na Bwana basi wewe si wa Bwana. If you are just looking for the praises of men and the humiliations of men. Iwapo tu unatafuta tu kusifiwa na wanadamu na mahusiano na wanadamu. Make peace with God. Ebu fanya mambo yako sawa na Mwenyezi Mungu. Make peace with God. Weka mambo yako sawa na Mungu. Make peace with God. Weka mambo yako sawa na Mungu. Nasongea mtini pako, uri safi kwa damu ya msalabani. Nasongea mtini pako, uni safi kwa damu ya msalabani. With all eyes closed. Shetu akiwa amefungika. If you're there and you know. Kwa pale unaona. You have never been born again. Ya kwamba hujawahi peana maisha yako kwa. You will want to receive the salvation of Christ. Na ungetaka kupokea wokovu wa Kristo. You would like to make peace with God. Ungetaka kuweka amani na Mungu. Anybody Jesus called, he called in public.
Yule yeyote Yesu alimuita kwa wazi. I want you to lift up your hand where you are. Naomba kupata kuinua mkono wako mahali ulipo. And then you walk here in front, we will pray for you. Na uje hapa mbele tuweze kuomba pamoja. So here. Yupo pia uko hapa. And you know in your heart all is not well. Na unajua ndani ya moyo wako kwamba yote si sawa. You are no longer walking in fellowship with God. Kama utembei katika ushirika na Mungu. Yes, some small foxes, some little sins you are entertaining in your life. Kuna boya ndogo ndogo na dhambi ndogo ndogo ambazo unahifadhi maishani mwako. You feel like you are being ashamed right now than to be ashamed on that day. Ni heri uhisi kwamba unaiona aibu siku hii lakini usiona aibu siku hii. I want you